Ujumbe wa Tundu Lissu kutoka gerezani kumuhusu Raila Amolo Odinga umemshtua Rais Samia Suluhu na Watanzania wote. Ujambo na karibu. Katika tukio liloashiria heshima kubwa kwa kiongozi wa kihistoria wa Afrika Mashariki, mwenyekiti wa chama bara wa Chadema bara Tundu Lissu ametoa maagizo maalumu kwa chama chake kuhakikisha kimewakilishwa rasmi katika mazishi aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya hayati Raila Amolo Odinga. Tukio hilo limetokea leo Oktoba tarehe 16 mwaka huu, wakati Lissu akiendelea na kesi yake ya uhaini katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam. Maamuzi hayo ya Lissu yamechukuliwa kama ishara ya heshima ya kipekee kwa Raila Odinga, mwanasiasa ambaye maisha yake yalijengwa juu ya misingi ya demokrasia, uadilifu na usawa wa kijamii. Raila ambaye alizaliwa mwaka 1945 katika familia yenye historia ndefu ya kisiasa nchini Kenya, alikuwa zaidi ya mwanasiasa aliyekuwa nembo ya mapambano ya kisiasa na mfano wa uthabiti wa vizazi vingi barani Afrika. Katika maisha yake ya uongozi, Raila alijipambanua kama mpiganaji wa haki za raia na mpatanishi wa kisiasa. Alihudumu kama waziri mkuu wa Kenya katika serikali ya muungano baada ya ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007, jukumu ambalo lilihitaji ujasiri wa hekima ya hali ya juu. Uongozi wake uliweka msingi wa maridhiano ya kisiasa yaliyosaidia kurejesha amani nchini Kenya katika kipindi kilichojaa changamoto. Kwa zaidi ya miongo mitatu, Raila Odinga alibaki kuwa sauti ya upinzani barani Afrika. Alitetea kwa uthabiti uwazi wa uchaguzi, utawala wa sheria na haki za kijamii, akipinga mfumo wa chama kimoja na kukemea udikteta katika nyanja zote za uongozi. Kupitia harakati zake alitoa msukumo mkubwa kwa wanasiasa wachanga na wanaharakati waliokuwa wakitafuta mabadiliko katika jamii zao. Kifo chake kilitokea Oktoba tarehe 15 mwaka huu nchini India, kimeacha pengo kubwa katika uongozi wa Afrika. Raila alifariki akiwa na umri wa miaka 80 kutokana na mshtuko wa moyo, na serikali ya Kenya imetangaza siku ya mapumziko ya kitaifa kumwomboleza rasmi. Wimbi la huzuni limegubika Kenya na mataifa jirani, huku viongozi kutoka kote duniani wakituma salamu za rambirambi na pongezi kwa familia ya marehemu na wananchi wa Kenya kwa kumpoteza shujaa wa demokrasia. Mazishi ya Raila yanatarajiwa kufanyika tarehe 19 na tayari maandalizi yanaendelea kwa ushirikiano kati ya serikali na familia yake. Wanasiasa, wanadiplomasia, viongozi wa dini na wananchi wa kawaida wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ya kihistoria ambayo itakuwa kumbukumbu ya maisha ya mtu ambaye aliishi kwa ajili ya watu wake. Agizo la Tundu Lissu kwa Chadema kushiriki rasmi katika mazishi hayo limechukuliwa kama alama ya mshikamano wa kisiasa na heshima kwa urithi wa Raila. Ni ishara kwamba mapambano ya haki, usawa na demokrasia yanaunganisha mipaka, mataifa na vizazi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa Nairobi, ambapo bara la Afrika linajiandaa kumuaga mmoja na vinara walioweka misingi ya siasa safi na uthubutu wa kweli. Hapa Kenyascope tutaendelea kukuletea taarifa zote muhimu kuhusu maandalizi na mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga, kiongozi aliyebadilisha historia ya siasa za Afrika Mashariki. Endelea kufuatilia, subscribe na washa alama ya kengele ili usipitwe na matukio muhimu yanayoendelea.